Kama designer, kuna wakati unataka upate inspiration kutokana na kazi za watu wengine ili uweze kutengeneza kitu ambacho ni bora kabisa. So, ni wapi ambapo unatakiwa kwenda kutafuta inspiration ili uweze kutengeneza kazi ambayo ni nzuri lakini pia ni relevant kulingana na project unayofanya mteja pamoja na inaendana na wakati husika. Leo nataka tuzungumze kuhusiana na swala hilo. Naitwa Joel Kadaga, creative designer. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila nikiupload video wewe unapewa taarifa na kuja kujifunza masuala yote yanayohusiana na creative design, filmmaking pamoja na technology. Kuna wakati unahitaji kabisa upate inspiration kutoka kwa watu wengine, especially kuna project mbalimbali ambazo unakuwa unafanya, iwe ni poster, iwe flyer, na mara nyingi wakati unafanya logo, wakati unatengeneza mood board, unatakiwa upate inspiration ya kazi ambazo ziko associated na project ambayo unaifanya, uweze kujua watu wengine wanafanyaje kuhusiana na hiyo project, philosophy na mambo mengine ambayo yanakuwa compiled kwenye project husika. So kuna platform nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kupata hiyo inspiration. Nitakueleza kwenye video hii site kama 3 ambazo ni muhimu ambazo unaweza kuzitumia kwenda kutafuta inspiration kwa haraka zaidi na kuweza kutengeneza kitu ambacho ni relevant na ni kizuri kinachopeleka message ambayo iko intended na yule client. So website ya kwanza au sehemu ya kwanza wewe kwenda kupata inspiration ni Pinterest. Pinterest ni mtandao ambao una bunch of works, yani kuna kazi mbalimbali za kila aina ya tasnia ziko huko. Kila industry, masuala ya film, masuala ya creative design, decoration, masuala ya building, construction na kila kitu ambacho unakifahamu. So chochote tunaweza kuingia kwenye mtandao wa Pinterest ukaweza kutafuta na kuwa inspired na kuangalia namna gani project fulani imefanyika na wewe unaweza kufanya nini zaidi kuweza kuboresha kazi ambayo umepewa na mteja. So kama wewe ni designer, ni dhahiri ya kwamba unaweza kaenda huko kutafuta poster za matukio fulani zina designiwa vipi. Kwa mfano unaweza kusema saizi na project ya NGO ambayo tunazungumza kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia au tunachangia watoto yatima. So ukienda kule ukisearch project kulingana na hicho kitu unachokitaka, basi zitakuja poster tofauti au project ambazo zishawahi kufanyika, utaweza kuona wao waliwezaje kufanya. Logo kwa mfano na dili na mambo ya afya, unataka kuona logo za mambo ya afya huwa zinakuaje, kama ni hospitali, polikliniki, maabara, pharmacy na vitu vingine kama hivyo. Kwa unaweza kutumia kama sehemu ya wewe kuwa inspired. Kazi zote ambazo unazifahamu, kama wewe ni 3D artist, unataka kuona namna gani ya kutengeneza mock-up mzuri, unaweza kaingia huko ukatafuta mock-up unayoitaka na ukatengeneza project ambayo iko related au ukaongeza ujuzi wako kadri unavyoweza ili uweze kutoa kitu ambacho ni dope. So platform ya kwanza hiyo ni Pinterest. Hakikisha kwamba unatembelea ili uweze kuona, nimekuwekea link katika description ili uweze kuklik na uweze kwenda kuona namna gani platform ilivyo nzuri. So kama wewe ni designer lazima uweze kuwa na account huko ambako mara kwa mara unaweza kuwa unatembelea wakati hata umepumzika, unapata chakula, uko kwenye gari, uko vacation, uko popote unaweza kuwa unatumia muda wako kuingia huko na kuwa inspired, kuangalia utafanyaje kwenye next project yako inayofuata kuhakikisha kwamba unafanya vizuri. Platform ya pili ambayo ni nzuri sana ni Behance. Of course Behance pamoja na Dribbble nimezungumza katika video nyingine kuhusiana na kwamba hizo ni platform ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweka portfolio na ukaweza kushare experience na designer wengine na kupata feedback ya kile ambacho wewe unakideliver. Lakini mbali na hivyo ni sehemu ya wewe kupata inspiration kwa sababu pia huko kuna kazi nyingi sana ambazo zimefanywa na madesigner wengine duniani. Kwa unaweza kuwa na account huko, lakini kuna wakati unatumia kuingia huko kuangalia watu wengine wanatumiaje color kwenye kudesign kazi zao au project zao, watu wengine wanafanyaje project za logo za aina fulani, watu wanafanyaje 3D, watu wanafanyaje poster za aina fulani, flyers, package design pamoja na kazi zingine zote za creative ambazo unazifahamu. Kwa unaweza kupitia kwenye hizo platform mbili, kwa maana Behance ambayo ina kazi nyingi sana, lakini pia unaweza kutumia Dribbble ambako pia kuna kazi nyingi sana za designer na wakati mwingine hadi kuna kazi zinazopatikana huko, unaweza kuwa hired ukafanya kazi international na ukaweza kuenjoy. Kwa hiyo kwa lengo la kupata inspiration, tembelea huko, tafuta project ambayo unaitaka, search, angalia watu wengine wamefanyaje, tengeneza mood board yako, njona project ambayo ni ya kipekee na ni nzuri na client ata appreciate na itatengeneza reputation kwenye kile ambacho unafanya kama designer. Platform ya tatu ni YouTube. Of course watu YouTube wanaichukulia kama ni sehemu tu ya kujifunza, lakini nikwambia ukweli ni kwamba YouTube pia ni moja ya sehemu ya kufanya au upate inspiration ya kile kitu ambacho unakitafuta. Kumbuka kwamba YouTube ndo search engine namba 2 ambayo inawafuatiliaji au inawatumiaji wengi sana baada ya Google. Kwa hiyo unapoingia YouTube ni dhahiri ya kwamba ile ni sehemu ambayo watu wanatumia kama keni kukutrap wewe kuingia kwenye website zao na platform. Kwa hiyo unapoingia YouTube, unapotafuta kitu fulani ambacho uko na kihitaji, watu wanaotengeneza video za YouTube wanaweka linki katika description. Kwa zile linki zinaweza kupeleka kwenye website na ukaweza kujifunza zaidi. Although njia hii inahitaji zaidi uinvesti muda, kwa sababu sio kitu ambacho unaenda kukuta seti kama unavyo search kwenye platform zingine. Huku inabidi utafute kitu specific, otherwise unaweza kusikiliza video, unaweza kupata idea kutoka kwenye video ya mtu aliyofundisha. Lakini mbali na video iliyofundishwa pia kuna sehemu ya comment. Kwenye sehemu ya comment, ukiwa unasoma comment, unaweza ukaona watu wengine wanavyo comment kwa kulingana na ile project au kile kitu ambacho yule mtu au mfundishaji anakizungumza. Kwa hiyo unaweza ukasoma comment za watu, kaangalia ukaona kuna mtu ameadd value kupitia comment yake, kuna kitu amekuongezea, na unaweza ukakitumia kama ushauri au sehemu ya kuboresha project yako ikawa nzuri. Lakini zaidi unaweza ukatumia zile link ambazo zinawekwa katika description, ambazo zinaweza kukupeleka wewe kwenye website mbalimbali ambazo sasa huko ndo unaweza kaona project halisi, namna ilivyofanyika na namna ambavyo unaweza kutengeneza pia kitu chako ili kiweze kuwa dope na kiweze kuvutia zaidi. So hizo ni platform 3 ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kupata inspiration ya kufanya kazi fulani ya design. Otherwise lakini pia unaweza kutembelea na sites zingine kama Instagram ambako watu pia wanaposti sana siku hizi kazi zao, TikTok, Facebook, pamoja na platform zingine kama Twitter. Twitter pia ni sehemu ambayo watu wanaweka vitu vya msingi sana, na wakati mwingine vinaweza vikakusaidia wewe kupata picha halisi ya namna kitu fulani kinavyoenda kwenye industry, na wewe unaweza kukifanyaje kuleta utofauti na kuweza kuadd value ya kile kitu ambacho unaweza kufanya. So ukizingatia na kufanya hayo, ni dhahiri ya kwamba hutoweza kuumiza kichwa au kuhangaika sana kukamwa na wazo la project nzuri na ambalo halifanani na mtu na kuonekana umekopi. Kwa hiyo unaweza kutengeneza kitu unique na kaja kitu kiko poa kulingana na idea ulizotumia, bado ukawa kwenye mlengo ule wa client kama alivyokuwa anataka, na bado ukadeliver kitu ambacho ni relevant kwa wakati huo na kika add value kwa mteja wako. Niliona leo tuweze kushare kuhusiana na hicho kitu, lakini mimi pia ni sehemu ya inspiration. Mbali na kufundisha pia naweza nikakuinspire kwa namna moja ama nyingine. Hebu acha maoni hapo kama unakuwa inspired kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na content zangu ambazo nazitengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama unahitaji kujifunza zaidi masuala ya creative, ikiwa ndo unaanza, basi nina course zangu nyingi sana ambazo unaweza kujifunza kupitia linki nimekuwekea katika description. Unaweza kutembelea kwenye website yangu ya joelmediaeducation.com ukajifunza masuala ya video editing, motion graphics, graphic design kwa kutumia software kama Photoshop, Illustrator, pamoja na program zingine nyingi tu, na misingi ya design and all stuff ambazo ziko related na creative design. Naamini utajifunza na zitaongeza value kwenye career yako na utaweza kufurahia na kuenjoy. Subscribe kama hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila ninapo upload video. Sina la ziada. See you next time.